watazamaji wapendwa wa tunawakaribisha tena kufata habari hizi katika lugha la kiswahili serikali ya kongo ilitangaza kuanzisha hukumu ya kifo waziri wa sheria ros mutombo alitoa kitabu inayoeleza masharti ya matumizi ya uamuzi huo ambayo tayari unaleta maneno mengi ndani na nje ya nchi kulingana na waziri wa sheria hukumu ya kifo inaweza fanyika katika kesi za kiupekee kama vile hukumu za mahakama zinazotolewa wakati wa vita hali la kuzingirwa au wa haraka pia wakati wa operesheni za polisi zinazoleta usawa na utulivu wa umma hatua hii ina lengo zaidi juu ya wasaliti ndani ya jeshi wanachama wa vikundi vya wajambazi ama kuluna hapa kinshasa uhamuzi huo wa serikali ulitolewa wakati wa ushauri wa waziri tarehe kenda wa mwezi huu wa pili tangu mwaka wa tatu hukumu la kifo haujafanyika nchini congo na serikali kwani ni swala ngumu inayohitaji maongezi marefu wamoja wanasema kwamba hukumu ya kifo ni kizuizi kubwa kwa watu wabaya na wajambazi wengine wasema kuwa unaenda kinyume ya kanuni ya ubinadamu na hautatatua matatizo ya msingi ambayo inasababisha uuaji inabakia kuona jinsi gani uamuzi huo ya hukumu ya kifo utafanyika namna gani na, na matokeo yake jambo moja ni hakika uamuzi huu utaleta mabishano mengi na kugawanywa maoni ya umma katika taarifa iliyotangazwa tarehe 11 machi ofisi la kodi dji inawaalika walipa kodi wote wanaotoa ushuru wa faida yao chini ya utaratibu wa sheria ya kawaida kuheshimu agizo la wizara namba 014 brb br bar finance br23 ya mars 16 2023 ambayo inaweka hatua za kutumiza artikle 41 ya sheri ya namba 004 bar 2003 ya marse 13 2003 ya kurekebisha taratibu za kodi kama ilivyorekebishwa na kuongozwa hadi sasa inayohusu taarifa za feza za kila mwaka za makampuni ambayo inaambatana na kodi kwa kutimiza mashati ya agizo hili taarifa za feza za kila mwaka zitatiwa kwenye tangazo la kodi kuhusu faida ya fedha kwa mwaka wa 2024 mapato ya mwaka wa223 zitakazowasilishwa kabla ya tarehe ya mwisho wa mwezi wa ine mwaka huu lazima zikubaliwe na wataalamu wa hesabu wa jamhuri ya kidemokrasia ya kongo kulingana na hayo ofisi la dji inawaalika kodi wote walio chini ya sheria ya kawaida waanze kufanya ripoti ya taarifa zao za kifedha za kila mwaka ili wahepuke hasabu za kodi na utaratibu wa ushuru kiholela hebu tuzungumze kuhusu afya katika habari hizi chantal ntanga daktari mkuu wa kituo cha afya cha mtaa wa lingwala alizindua toleo la kumi na mbili la kampeni muhimu ya magonjwa ya uzazi na kutokuzaa kwa wanandoa siku ya 6 machi tarehe 16 hapa mjini kinshasa mpango huo kutoka kwa des desange wa Daktari antoine modia unalingana na mwezi watatu mwezi uliowekwa kipekee kwa haki ya wanawake na unalengo kwa mara nyingine tena kupunguza mateso ya wanawake ni kwa mara ya kwanza ambapo des desange umeungana na matatizo ya wanandoa wanaokosa kuzaa baada ya miaka mengi ya mapambano juu ya magonjwa ya uzazi ambayo yanaagamiza maisha ya wanawake wa kongo kwa jumla na kipekee kinshasa nayo ni kutatua swala hili le, lenye miiba ambalo linapunguza maisha ya mwanamke hata wanandoa wanaosumbuliwa na leo hii limekuwa swala la kuwachekelea katika jamii toleo hili liliandaliwa na wizara ya afya la umma na kulikuwepo wa daktari wakuu daktari justin boloko na Alain chamu wote wataalamu wa uzazi ama specialiste jinekologi wote walisema kwamba kukosa kuzaa kwa wanandoa ni hali la uzuni sana ipo inahitajika suluhisho muhimu ili kukomesha hali hiyo mpango huo wa daktari moja utaleta kicheko kwa waasirika na kwa kuhakikishia watu daktari antoine moja alipana kwa kifupi namna atawafatilia wagonjwa waweze kupona na kuzaa bila shida alionyesha kuwa inajivunia kupokea wanawake wote wenye matatizo ya kutasa mpango huo ulianza siku ya sita machi kumi na na utakomeshwa aprili kumina na kwa kumaliza habari hizi tuzungumze kuhusu msongamano wa magari mjini kinshasa njia X24 novb hupata msongamano mkubwa wa magari kila siku bila kujali wakati madereva wa magari wafanyakazi wanafundi ndiyo wanahasiriwa na shida hii ya kila siku hali hiyo imekuwa kama kawaida ya maisha ya kila siku na haishangaze tena watu wa mji mkuu kinshasa kwani ni vigumu kutembea barabarani mjini kinshasa bila kutokutanana na shida yeni inakotokana na msongamano wa magari tuko saa saba za mchana kwenye njia liberation kuna msongamano mkubwa wa magari kuanzia njia ya de la science hadi kituo cha petit pont sababu ya msongamano huo wa trafiki haujulikani na hakuna anayejali swala hilo tujulishe kwamba zaidi ya masuluhisho zilizotolewa na serikali la congo ya kupambana na janga hili hakuna matokeo mazuri ambayo yamepatikana hadi sasa jambo hili ambalo mara moja lilionekana tu kwenye mabarabara makubwa makubwa sasa iko hata kwenye mabarabara za pili tunafika mwisho wa habari hizi na tunawapigia tena accent kuweza kutufata tunawalika mbaki nasi kwa mipango yengine mbalimbali kwenyi cheni yetu 7 4